Tukielekea katika gumzo, matumizi ya mitandao ya kijamii wakati wa janga la uviko 19 ulimwenguni, wengi walijitosa kwenye mitandao ya kijamii ili kukuza, kujifunza na kufanya biashara zao kama njia ya kujikimu kufuatia marufuku zilizokuwa zimewekwa na serikali kote ulimwenguni. Katika gumzo asubuhi ya leo tunajadili athari za jukwaa la mitandao ya kijamii na biashara barani Afrika. Ninaye mfanya biashara mtandaoni Rose Boke Chacha, na pia ninaye Yusuf Kileo, mtaalamu wa masuala ya mtandao. Awali nimetaka kufahamu kutoka kwake Yusuf Kileo afungue pazia la gumzo kwa kueleza ni kwa kiasi gani mitandao ya kijamii inaweza kujenga ama kubomoa biashara. Mitandao ya kijamii kimsingi ni tools muhimu sana kwa sasa, hususan sasa hivi ambapo dunia watu wengi wamekuwa wakitumia mitandao kama tools ya mawasiliano kwa ajili ya kuweza kuwasiliana mtu mmoja kwa mtu mwingine. Vile vile mitandao hii ya kijamii imekuwa ikitumika kama tools ya watu kuweza kufanya miamala ama biashara kwa ujumla, ambapo watu wanaweza kuuza bidhaa zao kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Lakini vile vile mitandao hii inaweza ikatumika vile vile kama tools kwa ajili ya entertainment, watu kuweza kujiburudisha. Naam, tuelekee kwake Rose Boke Tata. Huyu ni mfanyabiashara mtandaoni. Rose Boke, kwa kiasi gani kwa sasa mitandao ya kijamii inaweza kujenga ama kubomoa biashara kwa upande wako? Kwa upande wangu, kwa sababu kwanza nina kama miaka mitatu sasa nafanya biashara mtandaoni, na kwangu imekuwa na faida kwa sababu kwanza imenifanya nimekutana na watu wapya, lakini pia nimejifunza vitu vingi vipya, na nimekuwa pia msaada hata kwa wengine ambao wanaingia kwenye biashara wanataka kujifunza. Kwa hiyo faida ni nyingi, ukiacha faida ya kifedha kutokana na biashara ambayo ninafanya, lakini faida zingine ndo kama hizo za kijamii ambazo nakuelezea, na faida za kiufahamu zaidi. Kwa upande wake Yusuf Kileo, mtaalamu wa masuala ya mtandao, ameelezea baadhi ya athari, kuwa mojawapo ni mambo ya cyberbullying. Wewe unaweza kutuambia kwa upande wako athari za mitandao ya kijamii, hasa kwa sababu wewe ni mtumizi mkuu? Yes, sana ni changamoto zipo. Kwa mfano changamoto ambayo ni kubwa ambayo mimi ninaona na mara nyingi huwa na address inahusiana na ufahamu kwanza kwa upande wetu wafanya biashara juu ya matumizi ya mitandao yenyewe, hizo platform au majukwaa ya kijamii ambayo tunatumia kufanyia matangazo na kufanyia biashara zetu. Lakini ufahamu pia wa wateja juu ya matumizi ya mitandao, pale ambapo unakuta lesson mfanya biashara unakuta kuna tools ambazo tunazitumia katika kujitangaza. Mfano, unalipia tangazo kwa sponsored. Unapolipia tangazo pale unakuwa na target, labda ninalipia kwa ajili ya kupromote page yangu ya Instagram, au ninalipia ili niweze kuwavuta wateja kutoka sehemu nyingine waingie kwenye grupu langu la WhatsApp. Sasa unapoandaa lile tangazo, unalipia lile tangazo, unakuta linawafikia maelfu ya watu. Sasa pale watu wanakuwa na maswali mengi, na wewe ni peke yako ndio unaicontrol lile tangazo. Kwa hiyo inakuwa ngumu kumjibu kila mtu, kwa sababu unategemea kwamba watu wakishafika kwenye grupu ya WhatsApp ndio waweze kuwapa mlolongo mzima wa namna jinsi ambavyo unafanya biashara. Baada ya kuziangalia changamoto hizo kwa sehemu, sasa Yusuf Kileo, kuna sheria zozote na adhabu zinazotolewa kwa mtu anapokwaza ama kuharibu biashara ya mtu kwa njia ya mtandao? Kimsingi ni kwamba inategemea na mtu ameharibu kwa namna gani. Kama nilivyoeleza mwanzoni, dada hapo ameeleza swala lile la ufahamu, lakini kama mtu anadhalilisha biashara yako kwenye mtandao au ana cyberbully biashara yako kwenye mtandao, kuna sheria madhubuti ambazo zinaweza kuchukuliwa hatua kwa hao wanaofanya cyberbullying, aidha anamfanyia mtu binafsi ama anafanyia biashara ya mtu mhusika. Lakini swala lingine hili la kutapeli, kwamba unajua haya masuala ya mitandaoni ni uhalifu ambao unafanyika mtandaoni ni uhalifu ambao umekuwa ukifanyika katika hali ya kawaida. Kwa hiyo unakuta kama mtu alikuwa anatapeli, labda umempa kitu, unasema wizi wa kuaminiwa. Kwa hiyo mtu anakuibia kitu chako, lakini wewe ulikuwa unaamini kwamba anaweza akawa ni mtu mwema, atakulipa ama ataweza kupatia mrejesho. Kwa hiyo adhabu ziko kimsingi na zinaendana na kila kosa, na ndio maana huwa tunatoa wito kwa watumiaji mitandao na wale ambao wanaathirika kwenye mitandao, kwamba wanapopata changamoto hizi za kihalifu mtandao, ni vizuri wakaenda kutoa ripoti kwenye vituo vya polisi, kwa sababu tuna vitengo maalum ambavyo vinadhibiti uhalifu mtandao, tunaita cyber crime unit. Na unapotoa taarifa hizi kwa Tanzania mfano, hatua zinachukuliwa
kuna adhabu ya mwaka mmoja mpaka miaka mitatu, kuna faini ya milioni 3 mpaka milioni 5. Kwa hiyo inategemea na kosa jinsi zitakavyokuwa assessed na wale wahusika ambao umetoa ripoti kwao, ili waweze kuchukua hatua kwa wale ambao wanaleta matatizo kwenye mitandao. Ni kwa namna gani tunaweza kufanya mitandao kuwa sehemu salama ya watu kuwa pale kuburudika, kupata elimu? Mitandao kama ulivyosema ina manufaa kama haya tunayosema. Kikubwa zaidi ambacho tunaweza kuhamasisha watu ni elimu ya uelewa, kuhakikisha kwamba watu wanafahamishwa matumizi salama ya mitandao, wanafahamishwa umuhimu wa kutumia salama mitandao ili wasijikute katika hali ambayo ndiyo sio. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunaimarisha mashirikiano kuweza kudhibiti uhalifu huu kwa wale wachache, kwa sababu si watu wote wanaotumia mitandao wanaitumia ndivyo sivyo. Lakini vile vile kuimarisha sheria zetu, mfano Tanzania kuna kitu kinaitwa Cyber Crime Act ya 2015 ile, kwa kiasi ya kwamba watu wanapatiwa adhabu na watu wanaona kwamba kuna watu fulani walifanya tatizo, wakachukuliwa hatua, wamefikishwa mahakamani na sheria imefuata mkondo wake. Rosebokke, kwa upande wako nini kifanyike kuweza kuhakikisha mitandao na wafanya biashara matapeli wanatoweka? Sita tofautiana sana kaka hapo, kama alivyosema ni kuzidi tu kuelimisha jamii kwa upande wa faida zaidi ya matumizi ya mitandao, kwa sababu tunaona kwa mfano kama nchi za wenzetu, kwa mfano kama Japan wameendelea sana kwa upande wa mitandao, na ni kitu ambacho kinazalisha ajira kubwa sana especially kwa vijana. Kwa hiyo ina maana hata Tanzania inaweza ikawa ni kitu ambacho watu wakielimishwa, watu wakaelewa, inaweza ikawa ni moja ya vyanzo vikubwa sana vya ajira kwa vijana. Kwa hiyo kama hii sheria ingekuwa na risk kwamba kuna somo ambalo unaweza uka, kwa sababu kila kitu hivi inafanyika mtandaoni, kama unaweza kuripoti namba na kutokana na evidence ambazo zinaonyesha kabisa kwamba huyu mtu kweli ametenda hili kosa, basi iwe direct mtu anachukuliwa hatua, mambo yanaisha. Kwa hiyo yule mlongo wa hiyo sheria nzima ya kuweza kufanya huyu mtu awajibishwe, kidogo kwetu wafanyabiashara inakuwa ni changamoto, na huo ufahamu wa hizo sheria kwamba zinatulindaje pia ni changamoto kwetu. Yusuf Kileo, umemsikiliza Rose. Yes, dada Mboka, niseme kwamba TCRA hawahusiki inapokuja swala la ripoti matukio ya kihalifu mtandao. TCRA pale ni regulators. Watu ambao ni sahihi kwa kuripotiwa matukio kama hayo ni kitengo maalumu cha udhibiti wa uhalifu mtandao, ambapo bahati nzuri nimeweza kuhudumu, kinaitwa Cyber Crime Unit. Sasa kitengo hiki cha Cyber Crime Unit ndio kitengo maalumu ambacho matukio haya ya kihalifu mtandao yanaweza kuripotiwa kule, na ndio hatua zinachukuliwa kutoka kule. Kwa sababu nimeweza kuona watu wengi wanasema kwamba labda hatua kwa nini hazichukuliwi, lakini wanasahau kwamba matukio haya ya kihalifu mtandao ni sawa na matukio mengine. Kwa hiyo lazima mtu aripoti hilo tukio kwa kwenye kitengo maalumu, na ambapo baada ya kuripoti hicho na kuwasilisha ushahidi wake, then hatua zinachukuliwa kwa ajili ya uchunguzi na mhusika kuweza kutiwa hatiani. Kwa hiyo mimi ni mtoa wasiwasi tu kwamba wakifuata taratibu kama zilivyo, na nafikiri ni elimu ambayo inatakiwa itolewe kwa watu wengi, kwa sababu nimeona kuna mkanganyiko, watu hawajui wapi pa kuanzia, wapi pa kuripoti, nini wafanye, hatua gani wachukue, na kama alivyosema wengine anaamua kuachia, wanaona kwamba okay, ngoja mimi niachie tu hapo ilipo na niangalie hali itakavyokuwa. Lakini mimi nahamasisha watu waripoti, kwa sababu matukio yatakaporipotiwa zaidi na hatua zikachukuliwa zaidi, itafanya wale wahalifu wakawa wanafahamu kwamba kuna hatua zinachukuliwa, na watapunguza wahalifu kwa kiasi kikubwa. Lakini kama hatutakuwa tunatoa ripoti tukisema kwamba labda watu wataweza kuchukua labda hatua zichukuliwi, ama labda tunakosa kujua wapi pa kuanzia, hivi na vile, hii inaweza kusababisha wahalifu wakaendelea kuvinjari na kuleta mtafaruku mkubwa kwenye mitandao kama tunavyoona hivi. Kwa hiyo eneo sahihi la kuripoti matukio ya kihalifu mtandao ni kitengo maalumu cha udhibiti wa uhalifu mtandao, kinaitwa Cyber Crime Unit, ambacho kipo katika jeshi la polisi. Kwa hivyo yule mwathirika yoyote wa uhalifu wote wa kimtandao anatakiwa ripoti kwenye kituo chochote cha polisi, alafu wale sasa wataanza kuchannel hiyo kesi yake kwenye kitengo maalum cha kudhibiti uhalifu mtandao ama kukabiliana na uhalifu mtandao, na pale hatua zitaanza kuchukuliwa, watu watafikishwa mahakamani na mambo mengine yatafuata. Yusuf Kileo, mtaalamu wa masuala ya mitandao, pamoja na Rosebokke Chacha asubuhi ya leo alikuwa nami katika masuala ya gumzo. Shukrani sana kwa kusikiliza Amka na BBC.